nishika kwa utaki nikuachanisha hapa. Sawa basi, tufanye hivi basi. Tunafanya nini? Ni sawa, unajua nikiwa na wewe. Ukiwa na... biashara zangu ziko na run tu vizuri. Turudiane, tuanzishe tu biashara because hizi nishapoteza kila kitu. My friend, you can do better. Unaona masa yako sahi, siwezi. Ulinifanya chaka chaka. For 3 years tuliko tunaka pamoja, hadi tunalala njaa. Tunalala njaa, nikakuvumilia. What did you do in return after dog kuingia? Unaleta ni madem kwa nyumba na haujali. Unalala, mimi nimeamka nalia, si ndio? Na kuomba. Unaomba nini? Unaomba nini? Wacha kunishika. Kai, kai, mbona unanishika? Tulianzia wapi na tukamalizia wapi? Nakumbuka vizuri sana, nilikuwa mjinga sana. Naanza na mtu kwa mattress, akapata dough, tukafungua biz. Woi. Kuna kitu kingine unataka kusema? Nataka tu kusema. Unataka kusema? Nataka kujirudia juu ni kama unisikia. Jirudia. Nakwambia nakutaka wewe. Unataka na mtoto wetu. Woi, niangalie vizuri. Niangalie tu vizuri sasa hii. Uniambie kama nitarudi kulala chini. Ei, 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 umetumwa. Umetumwa. Si hadi tulilala chini, sikate tulilala chini, tukabai kitanda, tukabai mattress. Si tutalala, tutafanya hivyo tu bado. Tutabai mattress, tukabai kitanda. Yani mimi ni wa kukuanzishia maisha, si ndio? Ukipata ndo, huwa ndo utafuta kina Sandra. Watu wako na matako. Unaniambia uko na us, we hauna. At least sasa hivi sina stress, zinamea. Unaona? Zinamea. Sasa nisha. Ushafanya nini? Unajua maisha nilipitia after tuliachana? Unajua nilistruggle kiasi gani kulisha mtoto ulikataa? Kai, Mungu wangu. I'm sorry. Wacha kunishika. Usilie. Usinishike. Usinishike. Na basi si unisikize basi. Nisikize. Hakuna kitu inaweza kuwa reversed. Utarudisha mtoto yako kuwe kama ovaries. I need you. You need who? Nakutaka. So unisikize ndio tuko wiki. Tukiwa pamoja vitu zitaanzia kurani vile zilikuanga. Kwa nini unataka kisa kunisikiza? Nipatie tu chance ingine. Hakuna chance na kupea. And for your information, nisha move on. Niko na mtu ananipenda. Umesema? Mtu hawezi niacha. Umesema? Naende akina Sandra wenye wako na matako. Umesema? Nimesema niko na mtu. Auski? Tuko karibu kufanya harusi. Just in case you want to know, naweza kutumia invitation card. Yeah. Yani umesahau? Nimesahau nini? Umesahau vile nilikuwa nakupenda? Nani alikuwa wa kwanza kusahau? Nani mwenye anaweza kupenda vile nilikuwa nakupenda? Nani alikuwa wa kwanza kusahau? Kuna watu wengi wanaweza nipenda wewe hukuwa inipenda. I loved you for who you are. Nani nilikuwa mjinga sana kukupenda. I was very stupid. Very very young and Sikatai, makosa ni na nishakubali makosa. Usiwai sema wewe ni ex wangu. I'm so disappointed. Niliona nini kwako? Ona venye unakaa. Yaani kukosana kidogo ushatafuta mtu mwingine anakuoa. Kukosana kidogo. Ui, nimemove on. Kai, after hizo madhara zote, ulikuwa unangoja nikae nikikufikiria. Sawa, sikatai, nilikufanyia madhara au ni sawa. Na admit nilikufanyia madhara. Lakini nishakubali makosa yangu. Na nimesema siwezi rudia tena makosa. Tuliane for the sake. Ni vizuri wa admit, juu next utakuwa admitted. Mimi siwezi kukushughulikia. Kai. Yes. Ni unaongea hivyo? Ni mimi. Ni mimi. Sasa mbona unajua vile nilikuwa ninakupenda? Hata bado nakupenda hata saa hizi. Ulikuwa unanipenda? Eh. Hey. Tuseme unless definition ya love ilikuwa imechange. Woi. Tuseme tu ni pesa. Maringo kidogo. Lakini nishaadmit na nishaachana. Ya kufanya usahau mtu mwenye mlianza na yeye. When you had nothing, like hauko na kitu yote. Tulikuwa tunatumia dimkebe za yogurt kama vikombe. Ndio maana nataka nikuchukue tena. After kubaika. Ndio maana nataka nikuchukue tena. Unanichukua tena nikuanzishie. Tuanze place tulianzie alafu. So mimi ndo wa kuanzisha foundation, akina Sandra waendelee. Wakule vitu zenye hey guy. Kubani tu. Kai. Wala mimi sikuatilii kama kaukubali. Sauniachie. Kani kunua wewe ni wewe. Unataka nipigie bebu wangu? Sawa, mpigie, si ni sawa, sumpigie. Hata una dabu. Sumpigie. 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 Nitampigia. Mimi nilikupenda hata before yeye. Kwa hivyo na ukaniacha before anipate. Sitakubali. Utakubali nini? Sitakubali. Utakubali nini? Juu mimi nakupenda. Unapenda nani? Nakupenda after umesota. Wewe. After umesota. Ndio unakumbuka, "Oh, I had someone mwenye alikuwa ananipenda." Wewe. You can do better.
Hebu tafuta kina Sandra akusaidie. For the sake. For the sake of what? Mtoto wetu. Mtoto for the sake. Wetu ndo kina nani? Nikuulize. Ulinifukuza nikiwa na bolia 2 months. 2 months, eh? Sasa hivi nimezaa. Huu mtoto ujua nakula nini? Au kutaka kujua anaitwa nani? Au pole. Pole nini? Sikatai nilikufukuza. Nimekubali, lakini sasa hizi mimi niko ready kukuchukua wewe. Ready kufanya nini? Kutuchukua tupeleka wapi kwa shida? Tulale chini. Sasa simtangangana. Ndajikaza vile nilikaza. Utajikaza nini? Pia unisaidie. Utajikaza nini? Si kama mwanaume mwingine ndio. Mimi nina regret sasa hivi kutoa pesa yangu na kukusaidia. Ati natoa pesa ati babe. Nikuulize. Usi nimekuambia tena mara mwisho. Usiwaambia mtu mimi ni ex wako.